niko na kuku 400. Kuna kuku zingine kuna bata msinga zenye siko nje sasa. Majina naitwa Esa Chalo. Hapa ni Modhiai Village, Makueni County. Mimi ni mkulima wa kuku na the improved kienyeji. Kenu tu linipendeza tu nifunge kuku, kuna mahali nilienda nikatembea. Sasa nikaona mbeta tu nifunge kuku pesa za haraka haraka. Nikiuza mayai, unaona hiyo ni pesa. Haraka hata ukipeleka kwa soko unapata pesa haraka haraka. Kwa hivyo tu zinakuanga na immediate income. The first time nilianza na 200. Nikakuwa sote nikachukua nikapeleka Nairobi. Sasa nikakujia the second round nikakujia almost to 300. Sasa hii si kwa 400. Sasa tu fanya natarajia tu ni kuendelea tu na kuchukua tu mingi mingi. Nilisaidi kufunga na hiyo freelance kwa sababu ya sasa kitoka hinje inaweza pata maungonjwa. Sasa zingine ikiwa hakuna mtu kwa nini karibu inaweza kuliwa na vitu. Kwa hivyo sikiwa ndani they are just comfortable and they are safe. Nilishanga kutoa asubuhi saa 7 na jioni. Chakula chenyewe mimi saa zingine mimi ufurahia tu ni kutumia fungo ya unga hii ya unga nini unga. Sababu saa zingine nikitumia na saidia ku kwa haraka haraka. Saa zingine mpaka ituendee kwa soko. That is another challenge. Sasa nikishindwa na kuendea sasa zingine nachukua mahindi. Napeleka kwa posh mill inafanya tu kusangwa tu na spare. Sasa zingine nachukuanga cabbages, sukuma wiki. Sasa zote natumia tu kutisha kuku. Najua inanibidianga tu niamke asubuhi. Asubuhi kama saa 11. Niwawekea chakula, nisafishe nyumba za kuku na nifungulie skule. Saa 7 naekea tena, usiku naziekea tena mpaka tu zirudi kwa nyumba zilale. Apart from mambo ya kufunga kuku, mimi ni mfanya biashara. Sasa asubuhi nikiamka asubuhi nikimalizana na kuku naenda kazi nyingine. Kwa hivyo venye tu naweza sema hiyo kazi sio ngumu. Sasa ukijitolea kwa mambo ya kuku, jitolea mambo ya kuku. Unaweza fanya naenda kazi nyingine tu. Ukuja usiku uanze mambo ya kuku tena na si muda tu na nini unasonga tu. Maketi kwangu iko na shida kwangu. Kwa sababu saa hii tuseme the first time zenye tu nilianza nazo, sote nilipeleka tu mashule kama matendas. Saa hii ndio kuna challenge kwa sababu unajua hakuna shule. Mpaka tu ikanibidi tu nitafutie soko Nairobi. Saa kuchukua na kupeleka, si unaona tu ni that is ni challenge tu. Na venye tu nilianza kuwatafuta hivyo. Kwa sababu si kuwa najua mbeleni venye ya kutafuta soko nilikuwa napeleka shule. Kwa shule fulani nilikuwa najua nataka 10, 5 hivyo. Nikingawanisha sinakuwa almost 50. Mimi saa zingine prefer kujipelekea Nairobi. Kwa sababu saa ukipeleka Nairobi, unaweza sasa tuseme tu kama njoko moja, unaweza waambia 1,200. Saa wakuangi na ile tu tuseme hivi na hivi, hivi unawapati anga tu. Sasa, huku Mr. Spendangi. Sasa ukitaka mtu tu akunulia naweza sema tu 800. Si unaona tu? Si kuna different ya almost tuseme 400. Better sasa tu ni free fire kuendea wapi kupeleka huko kwa sababu mimi najipelekea. Asita kuwa na challenge mob. Kwa hao kuku wangu 400, mimi natarajia kuuza wakifikisha almost 5 months. Sasa kwa sababu zakuwa simekuwa. Ikiwa ni jokoo simekuambia tu almost 3 of. Hizi zingine vivarami ni sakike nikiuza ngiri moja. So ukifanya average inaweza kuwa almost 300. Sasa hii 400 niko nazo saa hii ni kidogo. Nataka tu almost kama tuseme tu next month nitishe kama almost viranga tu almost 500. Sitakuwa almost ngapi? 900. Sasa tu kwa sinatoa niongezee tena tu. Nataka mingi. Sababu nikiwa na hizo mingi najua siwezi kukosa kitu cha mfuko. Challenge zenye tu nilipata kwanza wakati tu nilianza kuku tukiwa tudogo. Tulikuwa tunakufa. Kwa sababu si ukuwa najua venye tu najua tu kufunga tu nikijifunza. Saa zingine mambo ya chakula. Si unajua tu si types ya chakula. Unaweza tumia chakula hii saa zingine nilikuwa na shida ya miguu. Sasa na exchange chakula hii na hii mambo ya dawa sasa.
Unajua tujazomea sana mambo ya dawa. Inanibidi tu nipikie kwenye wataalamu wenye wanajua tu waniambie hii kuku iko na shida hii, ndatumia dawa gani hivyo. Kwa si kuwa na more idea ya mambo ya kuku nikianza. Ta challenges kama ya kwanza mambo ya vaccinations nilifanya tu kuuliza mpaka nika saa hizi nimeshazoea mpaka unajua ilikuwa inabidi tu nipigie daktari fulani fani alikuwa anafanyia tu nini vaccination. Sizo ni pesa. Saa hii mimi najiendeanga vaccination na kuja kuku njidungia kuku. Ikiwa ni mambo ya dawa tasema kuku akona shida hii na hii na hii. Saa hii najuanga ni dawa gani tu inapaswa tu kutumiwa na hiyo kuku. So through those nini challenges mimi nikajua kwenye tu nitafanya. Kwa watu wale ambao hawana kazi, wamepoteka za kazi, hawana kitu cha kufanya, ningewaambia tu waanze hii kazi ya kulisha kuku. Kwa sababu ukikaakaa tu tuseme tu kama umeanza tu kama kakiwa kadogo. Ikifika almost 4 months utaanza sana kuunza mayai. Tukiendelea siku kuwa unauza. Usina umepata kitu kwa mfuko. Uwezi kukosa kitu cha kukula. Na sasa tu unaendelea tu na kuendelea na maisha yako tu na kuwa mzuri. Sasa venye nasaambia watu wafunge kuku. Soko ni kwa soko sio challenge kwa sababu ukitembea kila mtu ni kuku. Kuku ni za kuliwa sana. Inatumikanga sana. Kwa hivyo uwezi kukosa markets. Venye tu naweza sema county serikali kwa the sponsors venye tu naweza sema tu watusaidie nayo ni the idea. Tujue venye tunaweza funga kuku. Tunaweza tupate tu elimu ya venye tu tunaweza funga kuku, tunaweza uza, hivyo tupate idea tu, tujue tu venye tu tunaweza kuendeleza hii mambo ya kulima wa kuku. Kwa sababu una idea uwezi ukajua venye utafanya. Hata moja tu inaweza kushinda. Lakini una idea mingi si ni sawa? To our esteemed viewers, we go full scale agribusiness. We introduce you to our other new channel, AgriFarm. Click on the link below, it will take you to the other channel. In this channel, we shall be uploading also daily by meeting other farmers in the dairy sector, in the pig sector, sheep and goat sector, and other crop farmers and everything. Anything you want to learn agribusiness, how to invest a coin in agriculture and get it back, we shall serve you. We shall bring you success stories. We shall bring you experts on board who will guide you where you can put your shilling and how you can keep improving your skill. What else are you waiting to do? Subscribe to the channel.